All right, so check. Thank you. All right, guys. Sawa, thank you so much. Namba tukuje side nyingine. Tukuje tuteremke hapa hivi chini kidogo. Teremka tu hapo. Very good, very good, very good. Nice one, nice one. Tukuje tu sisi wote. Yes, tukuje sisi wote ndio tumalize. Tuteremke tu hapa chini, tuteremke hapo. Msiende huko chini kabisa. Hapa tu kwa hii uwanja, hapo tu, hapo tu. Msiende huko chini kabisa. Hapo kwa hii nyasi. Ha? Ni wait. Hapo kwa nyash. Hapo tu kwa nyash. Hapo penye umekanyaga iko sawa. Guys, please, can we proceed come to the other side? Tukuje tu huko chini. Kama unanisikia. Ladies, beautiful ladies, please, please. Wow. Very good. Muya na huyo beste yake. Kina Sheila, Sheila, hivyo.